Wakati mwingine watu wengine wanaona ni kama unatetea waliotajwa. Mm-hmm. Kwa mfano, Kiambu County, wakati mheshimiwa governor alifika mbele ya kamati ya Senate. Yes. Wewe ulisema huyu baba yao asiulizwe maswali. Wakenya wengine wanaonelea ni kwamba ukinyamaza, upelelezi ama uchunguzi ufanywe. Nakubali katoni. Yes, yes. Wacha nijibu jambo hilo. Na ni jambo, ni swali nzuri umeniuliza. Wengi wanasema nilimtetea baba yao. Lakini mimi nataka nikueleze, nilitetea ukweli. Na mimi nataka nikueleze, mimi nimejifunza true experience kwamba usimweke mtu lawama ambaye hana. Mimi na mheshimiwa rais. Yes. Tuliwekelewa kwamba sisi ni wauaji. Sisi tumefanya rape kwa wanawake ya maelfu, sio hati watu wachache. Sisi tulikoya mambo. Unasikia my friend? Mambo ambayo hatukufanya. Tukapelekwa mpaka koti ya kimataifa kwa uongo na porojo. Unanielewa ndugu yangu Gatoni? Kwa hivyo mimi nimejifunza kwamba unaweza kuwekelewa maneno vile na sisi tuliwekelewa. Na sisi tulichaguliwa 2013 kesi hiyo ya rape, genocide, nini ikiwa juu yetu. Wakenya walituamini kwamba ile ilikuwa ni uongo. Si ni kweli? Wakatuchagua sisi. Yes. Kama Wakenya wangeamini porojo ya uongo, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi hatungekuwa serikalini siku ya leo. Na ndio nimejifunza kutokana na historia hiyo. Yes. Kwamba mtu kama amewekelewa maneno na sio ya kweli, lazima ukweli usemwe. Waititu kwa mfano, wacha nijibu. Yes. Swali hilo. Yes. Waititu alisemekana ati ajibu maswali ya budget ya State House, akiajibu maswali ya mishahara ya rais waliostaafu, akiajibu maswali ya foreign affairs ya South Sudan. Sasa, my friend, ndio nikasema, huyu Waititu muulizeni swali na ajibu maswali kuhusu budget ya Kiambu. Huko ndio amechaguliwa. Huko ndio aulize maswali asubuhi, mchana, usiku, mimi sina shida. Lakini jameni, musimuulize maswali ambayo haihusu Kiambu County. Waititu si rais. Waititu si waziri wetu. Hafanyi kazi national government. Sasa ataulizwa mambo ya mshahara ya retired president. Ama aulizwe budget ya State House. Ama aulizwe budget ya foreign affairs ya Sudan. Kwa njia gani? That's all I said. Mimi simtetei. Mimi natetea ukweli. Na ukweli ni kwamba Waititu hana maswali ya kujibu kwa mambo ya national government. Na isitoshe. Yes. Bwana Gatoni, si leo ni wazi ya kwamba yale nilikuwa nasema ilikuwa ni ukweli? Ilikuwa ni ukweli mama, ilikuwa ni ukweli. Ilifanyika. Auditor General mwenyewe. Yes. Yes. Alitokea akasema. Na by the way, sio Waititu peke yake ambaye. Yes. Alikuwa amelaumiwa. Yes. Ni Waititu na governors wengine 10 ambao walikuwa wamewekelewa haya maneno kimakosa. You know? Kimakosa. So Auditor General mwenyewe amejitokeza akasema haya maneno Waititu na wale magovernors wengine 11 waliowekelewa sio ya ukweli. Si ni kweli? Sio ya ukweli. And that is all I said. Okay. Kumaanisha ya kwamba yale ambayo nilisema sio ya kwamba nilimtetea baba yao. Mimi nilitetea ukweli na ukweli umejidhihiri. Umejitokeza.